Karangire peleke wapi? Tamaliza bila pembeni kabisa kwa mlinda mlango wake, jeri kucheza tena kwa Abdul Karim Adel. Adem alitambaliza kwa mlinda mlango wake tena ku Fidu Alebayeu. Cheza pira safi kabisa tena kwa Ephraim Dimbiso. Ephraim Dimbiso cheza pira nyuma kabisa kwa tena ku Fetuden Ale. Alisogeza mali katikati dimba, jeri kucheza tena kwa Umar Basiru. Anasikia bila tena kwa Umar Basiru ndio tuko haya. Anaondoka bila tena kumuda sana kwa bila muda na kwa bila muda sana kwa mwezi tatu nafasi kwa pande nyingine fikisa mwezi hapa kumi kuna pila. Bakobe! Bila tena go! Bado tena bado chama, chama kona! Mungu akupe nini? Walitengeneza shambulizi la kushtukiza Young Africans mpaka mpendo suswa. Aliacha fori ile mlinda mlango. Efiru Alebayeu aliucheza ukao namba Kristo Sude Chama, ilikuwa ni kitendo cha kuplace tu, lakini namna ambavyo alivyoachia ile foli, mpira unapaa juu ya lango na tafsiri mwamuzi anasema ni goal kick na faida kwa pande wa CBE. Hey, kunataka kuwaka. Anasogea bila tena kwa nafasi ile kwao sasa. Haya, Umar Basiro kwa nafasi ile kwa na pira mitatu nafasi kwa pande ya CBE, anasimama uzuri kabisa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Arangaria acheze na nani? Sogeza pira nyuma kabisa kwa Jigidiara. Diara na pira. Wanaondoka Young Africans. BBD big brand defender Jobu Dikere. Tabariza pira safi kabisa kwa Jigidiara. Goga pira moja brefu kwa rekodi kumtafuta Kreta Stoda Chama, lakini anatokea na kugonga kona kwa tosi nzuri kabisa. Abdul Karim Adem cheza na mlinda mlango wake. Fidu Alemayeu. Alemayeu anacheza bila pembeni kabisa kumtafuta Ephraim Dimbiso. Anapoteza mali kwa Pacome Peduzuzo. Anaondoka Young Africans. Pacome anaitambuliza kwa Mudathir anachelewa. Ephraim anabambatiza na mpira na kwenda nje na moja kwa moja mwamuzi anasema urushe mpira kuelekea katika lango la Young Africans. Anakwenda kurusha mpira Ephraim Dimbiso. Rusha mpira moja brefu kwa kwenda mali na mamba. Anaukimbilia kwa uzuri kabisa huko Dickson Jobu. Cheza na mlinda mlango wake Jigidiara. Diara na Madi anaitambuliza kwa Ibrahim Abdullah Baka Madi. Cheza pita pembeni kabisa tena huko Dickson Jobu. Jobu na Mali. Anaigiza cross moja ndefu kabisa kumtafuta Pacome Peduzuzo. Ondosha mpira katika tari Ephraim Dimbiso. Mali bado na Mamba Mudathir. Cheza tena kwa Pacome na kwenda na pita Pacome Peduzuzo. Pacome na mpira. Pacome. Anatoa pasi mkali na wewe tena kwa haya. Anawacha ule mpira na kwenda nje. Adis Gidai Gabriel wa washa mpira kwenda nje na kwenda faida kwa pande wa Young Africans. Na anakwenda kurusha mpira ni Atula Kwasi yao. Yao Kwasi Atula. Cheza laka laka kwake tena kwa Jonas Mkune. Yao anaitambaliza mali kwake Dickson Jobu. Goga pita safi kabisa kwake Ibrahim Abdullah Bakamadi. Anaitambaliza kwa mlinda mlango wake Jigidiara. Adanza ya kwanza Ibrahim Abdullah Bakahamadi. Baka na mpira. Sogeza mpira katikati dimba, anapoteza mali na tena kubaka. Cheza pita nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Jigidiara. Diara na mpira. Aranza ya kwanza kwake Dickson Jobu. Sogeza pita katikati dimba. Jonas Gerard Mkunde nungunungu mtoto wa Kinondoni Mkude. Cheza tena kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Baka Ibrahim anaigusa mali kwake tena kwa Max Zengelimpia. Koka pita nyuma kabisa kwa Jigidiara. Wanaendelea kutakata wananchi. Aramisha upande Jobu Diki. Dickson Jobu yao Kwasi. Jobu tena. Weka pita safi kabisa kwake Jonas Gerard Mkude nungunungu. Mkude anaenda mpira pembeni kabisa kumdavuta tena kwa Zengelimpia anachelewa. Goko kwa tosi Kadrak Isakaboka anakwenda na mpira naambiwa hapana. Ulicheza madhambi Kadrak Isakaboka. Na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Alichezo madhambi Fuadi Abdu. Alichezo madhambi Fuadi Abdu na mwamuzi anasema faida ni kwenu. Alemayeu. Jadi kuweka pita safi kabisa kwake tena huko Fetuden Adem. Anagoka pita moja mrefu sana kwa jaribu kuvuta Adi Sigidai. Anoka pita tena kwa Gidai anafanya madhambi. Mwamuzi anasema nimeiona na anaingia mfukoni na kadi ya manjano inatoka. Ibrahim Abdullah Baka Hamadi dakika ya 4 tu ya mchezo na jezi yake nambari 4 mgongoni anazawadiwa kadi ya manjano na madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Mwamuzi kwa kadi tu hajambo. Yaani mapema tu dakika ya 4 anaenda kumpatia kadi ya manjano Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Anasema chukua kadi ya manjano hiyo
Ibrahim Abdullah Baka Hamadi yuko chini, Addis Gidai Gebru akiwa moja kwa moja madaktari wameingia kwa ajili ya kwenda kumpatia huduma ya kwanza. Wananchi wanahitaji zaidi matokeo katika mechi leo. Sare ya aina yoyote inawapeleka moja kwa moja katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kama itatokea watapoteza mechi leo, itategemeana napoteza kwa idadi gani ama idadi ya magoli mangapi. Na vyote vinaweza vikatokea. Dakika ni 5 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Bado milango ni nyau nyau. Wamejipanga mabeki wawili wa Young Africans, Ibrahim Baka pamoja na Dickson Jobu. Anakwenda kupiga faulo ile ni Fetuden Ale. Fetuden Ale ndiye ambaye amepewa jukumu la kwenda kupiga faulo kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Mlinda mlango Jigi Diara akiendelea kuwapanga wenzake, anaambia salamini hapa kweli na utulivu wa kutosha. Sikiliza faulo hiyo. Lakini pia vile vile yuko nyuma mpira Fuadi Abdu. Moja mbili tatu. Fuadi Abdu! Goal kick. Aliufusha mpira vizuri katika ukuta wa Young Africans. Lakini kipimo kimekuwa ndivyo sivyo. Na umiliki wa mpira kwa upande wa Yanga. Jigi Diara. Goka mpira pembeni kabisa tena kwa Dickson Jobu. Arangiria cheza na nane. Tabariza mpira safi kabisa kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Baka Ibrahim. Weka mpira safi kabisa kwa tena kwa Max Zengeli pia. Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Anarudisha mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Jigi Diara. Diara na mali. Jaribu cha tena kwa Max Zengeli pia. Baba mchungaji katika tadimba Mudathiri amesho pande pa Kompedo Zuzu anachelewa. Efrahim anapoteza mpira kwa tena kwa Mudathiri. Cheza kwa Max Zengeli pia. Zengeli ukata upande kwa tena kwa Chama. Jaribu cha tena kwa Mudathiri. Cletus Tora Chama. Amesho pande Max. Ah, wow, baba mchungaji wewe. Hey. Anafanyiwa madhambi baba mchungaji, baba paroko, katekista, padre Max Zengeli pia. Alipiga chenga ya katikanyonga ile. Inaitwa chenga katanyonga. Akaenda kufanyiwa madhambi akaambiwa, wewe mchungaji wewe, takutupeleka jehanamu nini? Hebu tulia huko. Ile sogezo mali kwake tena kwa Kompedo Zuzwa, anapoteza mpira Addis Gidai Gebru. Anafanyiwa madhambi Addis Gidai Gebru. Mwamuzi anaambia Pacome Dozuzo amecheza madhambi. Anapigwa faulo kuelekea katika lango la Yanga. Anakwenda kupiga faulo ni Efrahim Dimbiso. Cheza pia nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Firu Ale Mayeu. Anaweka mali ya kwanza Efrahim Dimbiso. Dimbiso na mpira. Cheza goga pia nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake tena kwa Ale Mayeu. Efrahim na mali. Majere kudoga tena kwa CB unagoga pira moja mrefu sana mdavuta. Haya Addis Gidai anawekwa chini, mwamuzi anambia janyukere chezeri kandanda. Mudathiri. Karikata dimba kwake Max Zengeli mpia. Baba Paloko anaondoka na mpira. Zengeli anagata mpira pembeni tena kwa niwa tena kuchama sasa. Aramisho pande. Mudathiri yake basi. Zanzibar Finest. Mudathiri yake basi anapoteza ule mpira. Suleiman Hamidi. Yanafanyika madhambi, mwamuzi anasema nyanyuka. Faudi Abdu yuko chini. Mwamuzi anasema kandanda iendelee. Chenda chenda kwa tula kwa siyao. Tabariza pida safi kabisa kwa chenda kwa haya. Pacome na kwa pida Pacome Dozuzwa. Pacome na mali Pacome Dozuzwa. Pacome na pida Pacome Pacome. Adikuta kwa chenda kwa nafasi kwa pande wa Yanga. Lakini anachelewa mpira na kwa nje na kwa ni goal kick na fedo kwa pande wa CBE. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Firiu Ale Mayeu. Anakwenda kuchukua mali Firiu Ale Mayeu. Lakini pia vile vile ujumbe ambao mnaendelea kuandika pale mjini YouTube na mimi nauona, nikipata basi nafasi nitapita nao. Lakini kikubwa zaidi usisahau pia kusubscribe channel yetu ya Embarrass Radio pale mjini YouTube. Hiyo utakuwa umetisha kinyama zaidi. Na wote ambao mnaendelea kuandika ujumbe wenu na mimi nauona, nitakapopata nafasi basi moja kwa moja nitapita nao. Lakini kwa sasa hivi acha moja kwa moja acha moja kwa moja tuendelee kukata unyunyu, watu wapate burudani ya kutosha. Ilaingizwa cross nzuri kabisa huko, mpira unatolewa nje na moja kwa moja kwenye faida kwa upande wa CBE. Anakwenda kurusha mpira ni Efrahim Dimbiso. Efrahim Dimbiso jezi yake nambari 7 mgogoni, anakwenda kurusha mali kwenda katika lango la Young Africans. Cheza cheza kuna Addis Gidai. Anafanyiwa madhambi Addis, mwamuzi anasema nyanyukeni chezeni kandanda. Ibrahim Baka. Goga mpira kwake tena kwa Tula Kwasi yao. Anaenda mpira moja mrefu kwa kweli yao kwa Satola.
alitambaliza mali kwake Mudathiri, ya basi kaikata. Cletus Chota Chama Taiwai chena vizuri kabisa tena kwa Suleiman Hamidi. Suleiman na mpira, Suleiman Hamidi na mpira, Hamidi anakwenda na mpira, Suleiman Hamidi anabambatiza mpira tu nje na Kadrak Isaka Boka. Unakwenda mpira wa kurushwa moja kwa moja. Unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Young Africans, anakwenda kurusha mpira ni Abdul Karim Adem. Rusha mpira mbovu na anacheza tena kwa haya. Atoka mpira tena kwa bado tena kwa Clement Mzize. Anabambatiza mpira tu nje. Na Abdul Karim Adem anakwenda faida kwa pande wa Yanga. Na anakwenda kurusha mali ya laka laka tena kwa Kadra Kisaka Boka, Baba Isaya. Cheza mpira nyuma kabisa kwa Dickson Jobu. Anajaribu kuitambaliza mali kwake Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Wanaondoka wananchi sasa. Baka kaikata kwake Kreta Chota Chama, kaitaka tena Zengeli. Kaiomba Chama. Chama Kreta Chota Chama na micho pale mwezi tatu na Mudathiri. Yanga basi natokea bila mlango. Fidiu Ale Mayeu. Aranza ya kwanza Fetuden Ale. Fetuden na mpira. Anajaribu kuitambaliza mpira safi kabisa kwake tena kwa ndondoka na kandanda sasa. Haya Umar Bashiru. Umar na mpira. Kerekata Dimba wanaondoka wananchi. Pakompe Dozuzwa anacheza madhambi. Mwuzi anasema ni faida kwa pande wa CBE. Ifanywa madhambi. Ephraim jezi yake nambari saba mgongoni. Na moja kwa moja ndio kwa faida kwa pande wa CBE. Na mpaka sasa ngoma ni buyu buyu. Matokeo yakibaki hivi na maana Yanga anakwenda katika hatua makundi. Anatupa nje Kadra Kisaka Boka. Na moja kwa moja ndio mpira wa kurusha kuelekea katika lango la Young Africans, anakwenda kurusha mpira ni Abdul Karim Adem. Yes, yake nambari tatu mgongoni Abdul Karim Adem. Anakwenda kurusha mali. Anaambia suge hapa Suleiman Hamidi. Chenda tena kuna Adis Gidai. Anakata mali kwa tena kwa Suleiman Hamidi, alikata mpira kwa nje. Ilipigwa cross dongo. Ule mpira ulikuwa nataka kama kuge kujikata fulani hivi. Lakini inakuwa kuna kitu anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Jigidiara. Aranza ya kwanza Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Wanaondoka Yanga. Goka pira moja brefu kwa rekodi mnaocheza kwa Clement Mzize sasa bold dancer. Mzize na mali. Walidi Mzize. Clement cheza pira katikati ndimba kwa Max Zengeli mpia. Zengeli. Cheza tena kwa Boka. Goka pira nyuma kabisa kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Katikati ndimba. Aranza ya kwanza na BBD. Big brain defender Jobu Diki. Dickson Jobu. Cheza tena kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Baka aresogeza wali kwa Chama. Baka kaitaka tena. Baka. Baka we kaiomba Chama. Kreta Chota Chama kaigusa pira nyuma kabisa. Jobu kaitaka kapewa. Dickson Jobu aresogeza mali katika tadimba. Mtoto wa Kinondoni Jonas Gerard Mkude Nungudungu. Weka pira safi kabisa kwa Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Aresogeza mali kwa tena kwa Max Zengeli pia. Baba mchungaji. Baba mchungaji we. Arafanyo madhambi muzi asema faida ni kwenu wananchi. Aresogeza tena kwa Chama. Ndosha ule mpira katika tari kwa uzuri kabisa. Kalebu Amakwa. Aranzisha upande tena ukuanondoka. Ephraim. Goka pira nyuma kabisa kwa tena kwa Fetuden Ale. Anainua mpira pembeni kabisa kumtafuta Abdul Karim Ademu na wacha pira na kwa nje. Udakwa ni mpira kurushwa kuelekea katika lango la CBE. Wanasema twende baba Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Lakini pia vile vile tuwakumbushe tu kwamba kesho majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakilishi wengine wa Tanzania Simba watakuwa wanacheza dhidi ya Al Ahly Tripoli. Uramisho pande kumbe tena kwa haya. Boka anaambiwa tayari ulikuwa katika eneo la kuotea Kadrak Isaka Boka. Na moja kwa moja ndio faida kwa pande wa CBE. Dakika ni 14 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Dakika ni 14 zimekwisha ondoka mpaka sasa katika uwanja wa New Amani Complex Zanzibar. Si Yanga wala CBE alifanikiwa kuweza kuliona lango la mwenzake. Anakwenda kupiga ule mpira ni Fidiu Ale Mayeu. Anaanza ya kwanza Abdul Karim Aden. Aden na mpira. Ndio mpira katika tadimba na dhibitiwa kuna Mudathiri. Jaribu kucheza tena kwa uzuri kulikweli. Umar Bashiru. Wanapoteza wanaiwea tena kwa wananchi Yanga lakini anapoteza mali ile. Haya. Kitika Jima. Anatoa pasi mbovu Mudathiri. Cheza tena kuna Yao kwa Satola. Yao. Anaiweka bado kwa tena kwa Max Zengeli pia na mesha upande kwa Kipakompe Dozuzwa. Anapoteza ndipo anaiwea tena kupakoma Taiwai kapoteza. Anashifanyika madhambi mengine mwamuzi anasema nimeiona. Au refa kiboko. Kadi ya njano inatoka kwa Jonas Gerard Mkude Nungunungu. Ha. Hatunyosha mikono juu. Ha. Ah.
Kasheshe. Ile hii hajaitoa, aliamua kuirudisha. Kasheshe tena. Refa kadi kama njugu. Chosa pira nyuma kabisa kwa Ale Mayeo. Anaelewa pira moja brefu kwa kweli. Iko kwa kotosi Boka Kadrak. Waita na kukleta soda chama. Chama na mali anafanywa madhambi, mwamuzi anasema nimeiona. Anaambiwa umecheza madhambi Umar Bashiru. Na ipigwe faulo moja kwa moja kuelekea katika lango la CBE. Anaambiwa weka mpira hapa. Ipigwe faulo kuelekea katika lango la CBE. Zisha laka laka tena kuyao katika tadimba. Max Zengeli mpia wanaondoka Yanga. Anabisha upande kwa uzuri kabisa kwa ke Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Baka na mpira Ibrahim. Goga mpira kwa ke tena kukreta soda chama. Yeriko chena chena kuna Ibrahim Baka. Na itambaliza katika tadimba Jonas Jeradim Kude Nungurungu. Kino boy. Anabisha upande kwa ke yao kwa Satola. Anaitambaliza kwa ke Mudathiri. Zanzibar Fires chena chena kuna Pakome Dozuzwa. Pakome naondoka na mpira Pakome. Yeriko kuikata mali itafika. Anainua mpira juu juu kabisa ukotaka kujiweka mwenyewe Kalebu. Mahali na Mamba. Suleiman Hamidi ataiwai. Lakini mtu wa kwanza kunufaika chama lakini wai tena kwa Suleiman Hamidi. Anaondosha mpira katika tali. Suleiman Hamidi toa pasi mbovu wanaiwai Yanga. Kadra Kisaka Boka. Chana tena kuna Ibrahim Abdullah Baka Madi. Goka pina nyuma kabisa kwa Kejobu Diki. Dickson Jobu anaangalia cheze na nani. Ibrahim Abdullah Baka Hamadi. Anainua mpira pembeni kabisa kumtafuta Pakompe Dozuzwa. Goka kuna kotosi ule mpira unatoa nje. Efrahim Dimiso alikuwa ni Fetuden Ale. Ida kwenye pedo kwa pande wa Yanga. Kwenda kurusha yao kwa Satola. Chenda tena kuna Jobu Diki. Jobu Damali. Karesi ligi sepira kwa ke Ibrahim Baka. Jere kuchenda tena kwa haya. Zengeli mpia na misho pande. Nandoka na mpira sasa kada Kisaka Boka. Lakini nathibito kwa uzuri kabisa. Pira na kuna nje. Mamuzi anasema ni kona. Arambio ule mpira uli utuwa nje. Abdul Karim Adem. Ida kwenye kona ya kwanza unaipata. Wananchi ya Young Africans. Ndani ya dakika 17. Anazisha kona fupi. Zengeli mpia jadi kuingiza Majalo. Kama tablida mlango Ale Mayeu. Aringiza krosi nzuri Max Zengeli mpia. Lakini mlina mlango Firiu Ale Mayeu. Akaenda kuikamata ule mpira na kulifanya lango la CBE kuendelea kuwa salama. Anasogeza mpira tena kwa haya. Adis Gidai. Ataiwai mali wanao tena wenyewe. Faudi sasa anafanyika madhambi. Mamuzi anasema ipigwe follow kuelekea katika lango la Young Africans. Yuko chini mchezaji mmoja wa CBE. Atula kwa siao. Anamwambia mamuzi kwamba mimi sikucheza madhambi. Naambia bwana niliyaona. Alikwenda kufanywa madhambi Adis Gidai Gebru. Mamuzi anamwambia njoo hapa atula kwa siao. Jaribu kuzungumza naye mawili matatu na kumwambia hii ni mara ya pili. Anamwambia Ibrahim Abdullah Bak anamwambia atula kwa sawa unacheza madhambi mara ya pili. Hii nakuonya. Sawa bwana, anambia sawa. Cheza mpira, anambia nimekuelewa. Anakwenda kupiga ule mpira Fetuden Ale. Anarudisha mpira nyuma kabisa kwa mlinda mlango wake Firiu Ale Mayeu. Anacheza ya kwanza. Efrahim Dimbiso. Efrahim anaitambariza mpira kwa mlinda mlango wake Ale Mayeu. Chena mpira safi kabisa kwa kichena kwa Efrahim Dimbiso. Anajaribu kuisogeza mali. Jaribu kukata mpira kwa uzuri kabisa kwa Kalebi Abakwa. Yanafanyika madhambi mengine tena. Mwamuzi anasema huu mpira urushwa kuelekea katika lango la CBE. Yuko chini mchezaji mmoja wa CBE. Wanalala sana CBE. CBE washaanza kulala. Sasa sijajua ndo wanasinzia. Sijaelewa ndo shapatwa na usingizi au la. Ameshikilia kichwa kile. Ameshikilia kichwa Adis Gidai Gebru. Anaambiwa kama kichwa kinauma tukupe panado umeze. Unasogeza mpira safi kabisa Ibrahim Abdullah Baka. Chenda kuna Jobu Diki. Wanaondoka Young Africans yao kwasi. Anainua mpira moja mrefu kwa kweli mdavuta Pakompe Dozuzwa. Pakob na mali. Anaitambariza mpira kwa kichina kwa haya. Mudathiri yake ya basi. Mudathiri. Bado Mudathiri na baba tizo ni mpira. Anaukimbira tena kwa uzuri kabisa kwa Adis Gidai. Haya counter attack hiyo kama itawalipa Suleiman Hamidi. Sule jari kwa chamba mpira kwa kiri haya. Jima anachelewa ni mpira. Iwe tena kwa Suleiman Hamidi. Anaondoka na mali tena kwa Suleiman.
Suleimani Hamidi. Weka pita katikati dimba, safi kabisa. Lakini Biruki pita kumekuwa na ovyo. Pika tena na pita Clement Walidi Mzize. Imechi imekuwa ni ya kufunguka. CBE wanajiachia na wananchi pia vile vile wanamwagika. Anadoka na pita tena kwa haya. Nafasi ni kwa Hadis Gidai. Mali imefika kwa uzuri kwa kwa tena kitika jima. Ajere kucheda mere safi kabisa kwa tena kwa Abdul Karim Adem. Anathibitu wako. Uwa mpida mlida mlango Jigi Diara.